Zaidi ya wanafunzi milioni moja wameanza safari yao kujiunga na shule za sekondari, huku serikali ikilenga kuafikia mpito wa wanafunzi kwa asilimia 100. Wanafunzi wameripoti shuleni huku kukiwa na wasiwasi kuhusu idadi ya wanafunzi kwenye shule za umma. Siku ya kwanza ya kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza, na wazazi na walimu walipanga foleni kote nchini kuwasajili watoto wao. Katika shule ya wasichana ya Pangani, wazazi na wanafunzi walifika hapa kwa safari hii. Miongoni mwanao badili mandhari kutoka shule ya msingi hadi sekondari ni Lois Akinyi mwenye umri wa miaka 14. Matokeo yake mazuri kwenye KCPE yakimpa fursa kupata shule aliyochagua. Leo singekuwa hapa kwa sababu ingefaa niende shule ya day school. Lakini kwa sababu hivyo bado wamekubali kunisomesha, nimekuja kwa shule ambayo niliipenda sana. Lois ni miongoni mwa wanafunzi milioni 1.2 wanaojiunga na shule za sekondari, huku serikali ikijizatiti kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya KCPE mwaka jana wanajiunga na shule za upili. Mpito huu ukimaanisha kuwa shule zinalazimika kuchukua wanafunzi zaidi. Na mwaka huu tunasema ama tunaona ni kama hali ya kuripoti imeenda juu kidogo, manake hiyo miaka mingine haijawa namna hiyo. Kulingana na wale wanafunzi tuliopewa 355 na 4, na katika wanafunzi hawa nafasi ambazo tuko nazo za malazi ni nafasi 250. Licha ya rasilimali na miundo misingi michache, serikali inasisitiza kuwa hakuna mwanafunzi atakayewachwa nje kwenye safari hii ya elimu. Government has been able to put in place for us to assist those who are not able to pay school fees or other required needs. Kuna baadhi ya wale wanafunzi ambao wanakuja bila kuwa na karo iliyokamilika. Na sana sana wale ambao wamekuwa sponsored na mashirika mbalimbali, lakini tunaelewa ugumu uliopo katika economy ya taifa hili la Kenya. Zoezi la usajili wa wanafunzi mwaka huu linajiri huku kukiwa na agizo jipya kuhusu sare za shule, wazazi wakipewa idhini ya kununua fomu hizo kutoka kwa maduka wanayoyataka. Hata hivyo, hali hii imeonekana kuibua mkanganyiko shuleni. The challenge there, you find there are different shades of color that we are getting, different type of tailoring which does not conform. Those will give challenges. Wanafunzi hawa wanajiunga na shule za sekondari kwenye safari ya kujenga taaluma zao za kesho. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.